Mwenzangu Esther Kironga kuweza kutufahamisha shughuli ambazo zinaendelea kuhusiana na zile juhudi zinazowekwa katika kutafuta amani hususan katika ukanda huu wa maziwa makuu na vile vile Afrika Mashariki. Na mkutano huu bado unaendelea katika mji mkuu wa Bujumbura. Lakini tuangazie taarifa nyingineyo ambapo matumaini ya zaidi ya wanawake 100 washonaji wa nguo huko Taveta kufaidi mradi yanadidimia baada ya afisa wa shirika la reli nchini huko Voi kusitisha ujenzi wa kituo hicho uliokuwa kiendelea kwa miaka miwili sasa na kudai kitita cha shilingi nusu milioni ili aruhusu ujenzi wa mradi huo wa kuwawezesha kina mama kuendelea. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Taveta huko Voi. Ni ujenzi wa kituo cha kuwawezesha wanawake wa thamani ya shilingi milioni 9.6 ufadhili kutoka Ujerumani ili kuwasaidia wamama zaidi ya 100 washonaji wa nguo hapa Taveta. Inadaiwa mradi huu ulisitishwa na afisa wa shirika la reli nchini mjini Voi akidai mradi huu hauna stakabadhi zote huku akiomba shilingi nusu milioni ili kuruhusu ujenzi kuendelea. Afisa huyo alikamatwa na makachero wa ESCC akipokea shilingi 200,000 Alhamisi tarehe 27 Aprili mwaka huu katika hoteli Ambassadors Nairobi. Mradi huu umeanza kwa muda wa miaka miwili huko nyuma hadi kufikia sasa. Na tokea mradi umeanza, huyo kiongozi wa serikali alikuwa anaona na reli alikuwa anajua kama reli imepita hapa na hakuweza kujitokeza kuongea habari ya reli. Sasa hivi na serikali ya kaunti kabisa inajua kabisa, hata mradi ukianza walikuwa wanaona na wanajua na uliidhinishwa. Sasa tunashangaa kuwa huyo kiongozi wa serikali alikuwa wapi? Haiwezekani ya kwamba mfadhili atatoka kule alikotoka amejinyima, alafu anakuja atufadhili ili tuinuke, alafu panatokea tu mmoja wapo ambapo pia bado anajiita yeye ni wa serikali, alafu anaingilia ndani, anataka kula hongo, anataka ahongwe, anataka atuharibie. Yaani huyu ana malengo ya kutuharibia. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa namna ya kipekee, kwa kweli tunanyanyasika. Wakati tulishahitimu tunashona nguo ni hatuna pale pa kuziuza. Tumeletwa hapa tuwe kuziuza. Sasa wamekuwa ni wenyewe ndo nyanyasa. Tutakimbilia nani? Kama ukiwa unanyanyaswa na mzazi utaenda kwa nani? Kwa hivyo tunaomba serikali itusikilie kilio chetu kwa kweli ili tuweze kuendeleza watoto wetu. Wanawake hawa sasa wanadai haki huku wakiomba serikali kuharakisha uchunguzi ili kuruhusu ujenzi wa mradi huo kuendelea, huku wakihofia huenda mwekezaji akasitisha ufadhili endapo haki haitatendeka. Mtu akitaka kugongewa muhuri, kwani kuna chochote anatakikana kulipa? Ni kwamba hakuna chochote anatakana kulipa. Sasa tunashindwa kwamba kwa nini huyu kiongozi wa serikali anataka apewe hizo 500,000 ndio aweze kutugongea umuhuri, aweze kuidhinisha. Tunashukuru serikali ya Ruto, walisema wanapigana na hawatakuwa na ufisadi. Sasa tunashukuru kwa sababu wamemshika huyu. Na tulikuwa hatutaki tena warudie ili kosa lirudiwe. Na kama tunavyojua ya kwamba wafadhili watakapopata hizi ripoti ya kwamba sisi ambao wametufadhili bado mmoja wetu ameinuka na ameanza kuingia na kutukoni, wafadhili wanaweza wakakimbia wakapotea. Na wakipotea tutakuwa sisi tumepoteza. Itakuwa ule kule kufundishwa kwetu kushona itakuwa ni kazi ya bure. Mshukiwa huyo Stanley Omondi Awori, mfanyikazi wa shirika la reli mjini Voi, alikamatwa tarehe 27 Aprili mwaka huu Nairobi na kupelekwa kituo cha polisi cha Kilimani kabla ya kuachiliwa kwa thamani ya pesa taslim shilingi 1,050 akisubiri uchunguzi. Tume ya ESCC imewaomba wananchi wawe macho na kuripoti jaribio lolote la ufisadi. Hezron Kimari, KTN News, Taveta.